Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Hali ya uchumi na gharama za juu za maisha. Baraza Kuu linawapa pole wa Tanzania kwa kukumbwa na gharama juu za maisha na hasa bei ya juu ya vyakula. Hata hivyo, taarifa za taasisi ya takwimu ya taifa inaeleza kuwa bei zimeongezeka kwa 4.8% tu. Taarifa yake kwamba mpaka Desemba 2022 ukilinganisha bei za Desemba 2022 na bei za Desemba 2021 zimeongezeka kwa 4.8% tu. Kwa lugha nyepesi, vitu ulivyovinunua kwa shilingi 100,000 Desemba 2021 vitakugharimu au vimekugharimu shilingi 100,000 na 4,800 tu Desemba 2022. Kwamba chakula au vitu vyote ulivyovinunua kwa 100,000 shilingi 100,000, vitu hivyo bei yake imeongezeka kwa shilingi 4,800 tu Desemba 2022. Kwa takwimu za serikali, gharama za maisha nchini Tanzania zimeongezeka kwa kasi ya chini kuliko gharama za maisha nchini Marekani na katika nchi za Ulaya. Baraza Kuu linaishauri serikali kufanya utafiti wa kina wa namna shirika la takwimu linavyokadiria mfumuko wa bei na kufanya marekebisho ili pawepo na uhalisia wa makadirio ya mfumuko wa bei hapa nchini. Wananchi wanaununua vitu hawaamini kwamba mfumuko wa bei nchini ni mdogo sana wa 4.8% tu. Baraza Kuu linaitaka serikali kuchukua hatua muafaka kukabiliana na ongezeko kubwa la bei za vyakula. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.